Mambo mtu anakuambia kusoma hakuna maana, fulani ametajirika. Huyu ametajirika, sio wewe. Ndio maana hata yule tajiri ambaye hajasoma anatafuta shule nzuri ya watoto wake. Hajasoma kabisa, lakini yuko tayari alipe milioni 40 mtoto wake asome international school. Kwa jamii ya watu wa Lugalawa, watu wa Ludewa, ni lazima tusomeshe watoto. Nilikuwa Ludewa mwezi uliopita na tulikuwa na mheshimiwa DC. Najua tuna changamoto ya barabara hii. Tumepita, tumeiona. Lakini wanauliza watu wa Ludewa, kwani hiyo barabara itakapomalizika umejiandaa kuifanyia nini? Maana tuitamani barabara Makete imemalizika. Haya, imemalizika, umepata nini? Baba Askofu, kama mpita ile barabara leo, utaona kushoto na kulia Wachina wameanza kujenga viwanda. Hata kabla haijamalizika, umeshaanza kujenga viwanda vya Venia. Sisi tunasubiri imalizike, tutafanya nini? Baba Askofu, Ludewa kwenye mpango wa serikali watatekelezewa miradi ya kama trilioni 6. Trilioni 6. Jimbo, kanisa, makanisa, waumini na wananchi wajiandae kwenye huo uchumi. Kuna mzee kule Ludewa, wakati wa fidia tumemlipa mfidia zaidi ya milioni 600. Wakati Father Melodius anawaambia watu wa Ludewa, pandeni miti, kuna siku serikali itakuja kutufidia, watatulipa hela. Kuna watu ambao hawakumwamini, wakapanda mahindi, wakasema serikali waongo. Siku fidia imekuja ile bilioni 15, kuna mtu kwenye eka moja kafidiwa milioni 40, kuna mtu kwenye eka moja kafidiwa milioni 4. Mradi wa Mchuchuma na Liganga, pamoja na hadithi yote ya miaka 40, lakini naomba muamini kwamba serikali imehitimisha ile mazungumzo. Na kama mmeona taarifa ya juzi jana kwamba mradi wa Maganga Matitu huko Kurudewa, Baba Askofu, ukiona Makambako kushoto na kuna barabara kubwa, ule ni mradi wa Ludewa. Huko Ludewa watajenga viwanda vya kuchakata chuma. Alafu wakipeleka kule Makambako wanazalisha nondo na magari kwa Sembo. Ndio maana ile barabara kubwa limejengwa. Lakini ule ni mradi wa Maganga Matitu wa Ludewa. Huku Ludewa kwenye miradi ya kipaumbele ya serikali kuna mradi wa makaa ya mawe wa Katewaka. Huku ambao unapaswa tuzalishe megawati 600 za umeme. Huku Ludewa. Ludewa huku tuna deposit ya chuma miaka 126. Deposit ya makaa ya mawe zaidi ya miaka 100. Ndio maana niliwaambia watu wa Ludewa, mwaka 89 mstaafu Rais Kikwete alikuwa waziri wa madini. Kule Geita, anawaambia huko Geita kuna mgodi mkubwa sana, kuna madini mengi sana, kuna deposit. Lakini watu wa Geita hawakuona, kwa sababu walikuwa wanaona Geita ilikuwa ni wilaya ya Mwanza. Unavuka kwa mtumbi kutoka Mwanza kwenda Sengerema ndio uende Geita, ni barabara ya vumbi. Baadaye GGM Geita Gold Mine walikuja kuwekeza. Kiwanja cha pale Geita mjini leo cha eka moja bila bilioni ukipati na hakipo. Maisha ya Geita yamebadilika kabisa. Ukifanya reflection ya miaka 10 ya uchumi wa mkoa wa Njombe na kwenye uchumi wa mikoa ya kusini, Iringa, Njombe, Mbeya, Ruvuma, uchumi mkubwa wa Tanzania utakuwa Ruvuma kwenye uranium ya Namtumbo. Uchumi mkubwa uko Ludewa kwenye makaa ya mawe na chuma. Na ndio maana kwenye mpango wa serikali ni kujenga reli inayotoka hapa Ludewa kwenda bandari ya Mtwara, reli. Na reli nyingine itajengwa kutoka Ludewa kwenda Makambako. Na ndio maana kwa Tanzania nzima barabara ya Ludewa inajengwa kiwango cha zege ili kuhimili mzigo utakaotoka huku. Sasa ni vizuri tuamini, kama ambavyo mwaka 90 ungemwambia mtu kwamba Njombe itakuja kuwa mkoa, wakati anaona Njombe ni wilaya ya Iringa. Afu naambia unajua kuna siku hii Njombe itakuja kuwa mkoa.
Mimi nilikuja Njombe mwaka 2006. Nilikuwa nakimbiza mwenge kitaifa. Tuliondoka Njombe saa 6 usiku. Hii tukabidhi mwenge Ludewa saa 2 asubuhi. Na mvua zilikuwa zinanyesha na barabara haikuwa hivyo ilivyo. Na pale tulipojenga makao makuu ya ofisi ya mkoa lilikuwa ni poli. Na tuna watu wameuza viwanja pale Njombe, anaishia kila siku kujirao sema, yaani Mungu huyu. Unajua hiyo sehemu ilikuwa ninunue mimi? Laki tu. Leo maeneo hayo hayapo. Na ndio maana nilipopata hata nafasi ya kuongea na napoonana mapadri. Nawaambia kanisa hiyo miaka walikuja hapa 1928 kanisa lilikuja hapa. Wakapata haya maeneo wakajenga hizo facility zote. Mapadri wa wakati huo anatembea kwa mguu, baisikeli, pikipiki. Lakini leo baba askofu akimpa padri daraja lake la upadri, waumini tunaanza kuchangia gari. Tayari padri ameshabadilika. Je, huyu padri wa leo, paroko wa leo, anaweza kukumbuka maana akuwa na eka 100 mahali alipoenda kuhudumu? Yaani askofu akaanza kumdai, hivi paroko, hiyo eneo lako, hiyo parokia yako serikali ipeleka milioni 500 kujenga shule. Imekupelekea milioni 500 kujenga kituo cha afya. Unajua kwamba hiyo sehemu baada ya miaka 3 ilikuwa imechangamka. Una heka 50 za kanisa hapo? Hana. Ana gari lake, baada tunaomba barabara haijatengenezwa. Kwa mambo nazungumza pia kama muumini. Kwani mapadi wanapomuona baba askofu anafufua kiwanda cha Kipengele, wao wanampelekea taarifa ya kufufua kipi? Wame baba askofu tunakushukuru. Tunakushukuru umefua miradi ya Kipengele. Kumbe mwenyewe miradi yake imekufa kwenye parokia yake. Hapo nimechomekea kama Mkatoliki. Maana na mimi ni mlei. Sasa kwa sisi kikanisa tunapomwona baba askofu anapush ile miradi, lazima na sisi wenyewe tuweko huku chini kama wale tuone namna ya kufanya vizuri. Kwa baba askofu nimesema haya mambo ya Ludewa ili hawa watu wa hapa wajue kwamba miaka 10 ijayo leo kama mafuriko ya watu hapa, hii barabara itamalizika hii barabara 5 years, hiyo barabara hapa inamalizika. Hao wakandarasi watarudi. Kwa sababu huku miradi ile na lazimu hiyo barabara imalizike. Na ndio maana kwa mwaka huu Maganga Matitu wanaanza. Ifati wameshaanza. Kule kwenye finish product wameanza, huku ambako watachimba na kuchakata huku. Lakini Olivanus Mheshimiwa DC, tuna wawekezaji wanakuja hapa kuweka bilioni ngapi? Hapa. Wale wa saruji. Baba askofu, tuna mwekezaji amekuja Ludewa, anaweka dola bilioni 3. Anajenga kiwanda cha saruji huku Ludewa. Ameandika barua serikalini kuomba apewe uwanja wa Njombe aufanyie renovation uwanja wa ndege kwa sababu anatumia gharama kubwa sana kulipa ndege yake kupaki Dar es Salaam. Ndio baba askofu nawaambia watu wa Njombe. Yaani mtu ametoka China masaa 18. Amekuja huku na ana shamba huku Ludewa. Alafu kuna mtu kwao ni Kidugarawa. Unamwambia bwana, kuna mtu anauza shamba hapa eka 100, liko karibu na barabara. Anambia haliko karibu, uko mbali sana. Ila kwao ni Lugarawa huku. Chuo kina watumishi 80. Na ngapi? 81. Sijajua kama wako hapa kwa sababu tu hawana pa kwenda au wanaona ni opportunity.